vikwazo vinavyotatiza biashara na usafiri wa watu kati ya nchi hizo. Uamuzi huo uliafikiwa leo kwenye ikulu ya rais jijini Nairobi wakati wa mashauriano kati ya rais Uhuru Kenyatta na rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anayezuru humu nchini. Viongozi hao walikubaliana kubuni kamati ya pamoja ya wataalamu kushughulikia tatizo la utekelezaji masharti ya kudhibiti msambao wa COVID-19 kwenye mpaka kati ya mataifa hayo mawili. Ndege iliyombeba rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania ilitua kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta mwendo wa saa 3 asubuhi. Rais Suluhu alipokelewa na waziri wa mashauri ya nchi za kigeni Rachel Omamo na viongozi wengine. Baadaye rais Suluhu alifululiza hadi ikulu ya rais alipopokelewa na mwenyeji wake rais Uhuru Kenyatta na kulakiwa kwa mizinga 21. Wakati wa mashauriano hayo, marais hao wawili walisema Kenya na Tanzania zinahitaji kuweka mikakati ya kutambua matokeo ya vipimo vya COVID-19 kutoka kila taifa. Walisema kukosa kuyainisha kwa kipimo hivyo kumekuwa kizingiti cha biashara na usafiri wa watu kati ya mataifa hayo mawili. Rais Kenyatta alisema mbali na kuunganisha kijiografia, Kenya na Tanzania zinashiriki lugha moja, tamaduni sawia na turathi zinazowaleta pamoja raia wa mataifa hayo. Na tumejadiliana kuhusu masuala ya ushirikiano kimataifa, hususan namna kujiimarisha au kuimarisha jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, ikiwemo kuzihimiza nchi wanachama kulipa michango yake. Nchi ya Tanzania na nchi ya Kenya ni kitu kimoja, na safari hii itaenda mbali sana kuhakikisha ya kwamba uhusiano wa nchi zetu mbili utaendelea kuimarika. Kwenye taarifa ya pamoja, Rais Kenyatta na Rais Suluhu waliosema wameafikiana kufufua tume ya pamoja ya ushirikiano ili kukabiliana na changamoto zinazoathiri uchumi na biashara. Mbali na uwekezaji, nchi zetu mbili pia ni wadau wakubwa wa biashara, ambapo kwenye miaka mitano iliyopita wastani wa biashara kati ya Tanzania na Kenya ni trilioni moja shilingi za Kitanzania au dola za Kimarekani milioni 450, ambayo bado sio kubwa na tumeweka ahadi kuikuza. Aidha, serikali hizo zimetia sahihi mkataba kuhusu uagizaji gesi kutoka Tanzania hadi humu nchini pamoja na ushirikiano wa kitamaduni. Tume ya pamoja inatakiwa kubuni mkakati wa kuhakikisha wawekezaji wa mataifa hayo mawili hawatakabiliwa na vikwazo katika azma zao kwa manufaa ya raia wa nchi zote mbili. Swala la ujenzi wa bomba la kusafirishia gesi kutoka Dar es Salaam hadi Mombasa, huu ni mradi wa muda mrefu. Tunashukuru leo tumeweka kidole, na kilichobaki ni utekelezaji tutakwenda kusimamia. Rais Kenyatta alisema uagizaji gesi kutoka nchini Tanzania utaiwezesha Kenya kukabiliana na hitaji linaloongezeka la bidhaa hiyo. Rais Samia Suluhu Hassan yumo nchini kwa ziara ya siku mbili, na hapo kesho anatarajiwa kuhutubia kikao cha pamoja cha mabunge ya seneti na bunge la kitaifa. Wanasema afikaye kisimani wa kwanza hunywa maji maenge. Msemo huu unadhihirika hatua ya busara aliyochukua kiongozi wa taifa Rais Uhuru Kenyatta kumwalika rasmi rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba mataifa haya mawili yanaibarisha biashara, utalii na masuala mengine ya ukuzaji wa uchumi baina ya mataifa haya mawili. Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1, ikulu ya rais, Nairobi.